Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel. Shabash. Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hii ni TV yako ambayo inapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Huu ni muda wao kuweza kutega sikio taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Alimas. Tutaanzia na huko Uvira, makao makuu kwa muda ya jimbo la Kivu Kusini, ambako hali ya usalama imerejea kwa tulivu siku ya 5 ya wiki ndani ya mji jirani wa Uvira baada ya purukushani kati ya jeshi la taifa FARDC zidi ya baadhi ya wazalendo. Kwa jambo hilo, Andre Biadunia Mashaka amekemea kwa hali ya juu zaidi kitendo hicho na kuomba viongozi hasa gavana kwa muda kuwajibika vyema. Taarifa tunazo ni kwamba shughuli mbalimbali kama vile za kibiashara zimeonekana kufanyika katika kona tofauti za mji wa Uvira tofauti na siku ya 4. Upande wake Andre Biadunia Mashaka, mmoja kati ya malida tena mwanaharakati wa kisiasa jimboni Kivu ya Kusini, ameanza kwanza kutoa historia fupi juu ya hali ilivyokuwa katika mji wa Uvira. Yafaa nipeane precision kusema kwamba masasi nilikuwa humu jana muvile ya Uvira. Jana manake siku ya 4 tariki 1 ya mwezi wa 5 kulikuwa masasi mingi kabisa. Mais inafere suite kwa ile maevenema ya deploiement ya FARDC. Deploiement ça veut dire FARDC ilipenda kuenda kujiweka kwa position inakuwa kwa hii milima ambayo inaegemea vile ya Uvira, na balienda mkartie Kakombe, baenda mkartie Kibondwe. Ilikuwa usiku ya siku ya 3, yani le 30, tukakuwa alerte na population ya mwaile eneo kutuambia kwamba wanaona watu wengi ambao wanavalia sare ya jeshi na wanakuwa na silaha na hawajui wanatoka wapi na wanaenda wapi. Tulipoita viongozi wa jeshi wakatuambia hapana, ni FARDC iko na jideployer kwenda ku renforcer ma position zetu huko juu. Malheureusement wazalendo wakakuwa inquiete kusema kwamba sisi hatutaki deploiement ya FARDC kwa hii milima yetu kwa sababu mnapenda mtuweke katikati. Ukiangalia vizuri ambisio ya FARDC ni kusema yende juu kidogo ya wazalendo wabaki katikati na mbele ya kufika kwenye barabara. Wazalendo wakasema haiwezi wezekana, sisi hatuwezi kubaki chini yenu. Mbona mnapaswa kubakia huko chini na sisi tubakie huko yulu pour tungoe adui na wenzetu washaenda deploiement, tutakuwa tunakuwa renforcer na kwenda kusaidia wenzetu wenye wiko kuma front kule. Alors kwa ile opposition masasi kaanza sawa na ya semaine passée. Unakumbuka kwamba upande wa Kabindula nako kulikuwa tena masasi gipigwa kabisa asubuhi ya jana siku ya 4 mingi kuanzia 5h mpaka masaa 4. FARDC ikafonce tu ikapita ikaenda. Bon, ce que nous déplorons ni kwamba kumeumia wanajeshi fulani na kunakuwa hata wazalendo ambao wameumia kwa sababu unaona ni mtuto. Hata hivyo, upande mwingine ameomba raia kutokuwa na tawanya habari za uongo za kuchochea chuki kati ya FARDC na wazalendo kwa kuwa naweka chumvi katika habari mitandaoni. Andre Biadunia Mashaka amezungumza mara tena na TV yako. Lakini singependa watu waseme kwamba ni affrontement entre FARDC na wazalendo. Ile ni materme ambayo iko nakuja kutia chachu, iko nakuja kutia karibira, yani essence kumoto, alors que sisi objectif yetu ni kuona hawa wazalendo na wa FARDC wanatumika kwa intérêt yetu sisi. C'est vrai tunaiwa kwamba mba FARDC muko bale tunabaitaga ba fugitif balianza kukimbia adui tangu Goma, Bukavu mpaka gisi walifika hapa Uvira, na wazalendo wako na rezo ya kuogopa kwamba hawa watu wanakuja tena, wanaweza tena kwenda kuikaa juu yetu. Kwa nini hawawezi kuingiza adui? Kwa sababu wanataka watu encercle. Ile ni uoga na pasha kuwa. Alors kile sisi tumedeplore ni kwamba hakuna communication iko nakuwa. Hakuna communication ambayo iko nakuwa. Kama commandement ya secteur ingetusaidia, kama hata kwa komanda yeye mwenyewe, komanda secteur anaweza kutumika na wengine wa komanda yake paski iko na mainite ya mingi, banakuwa nafanya reunion, wanaambiana hivyo, na tuliona tusibakie hapa si wote muvile, bamoja baende hivi, bamwingine baende hivi. Kuna kuwa ile communication, information izunguruke
bazalendo wasikuwe na kuwa surpris barisha kutana basoda wanakuwa hapa karibu na mambo mengine. Ile haiko bien. Tulipata ba blessé ba civil, tulipata ba blessé wenye waliumia mjeshi, waliumia mwazalendo. Ile deja ni perte kwetu. Tumepoteza kwa sababu wale wazalendo ambao wameumia, wale wanajeshi ambao wameumia, lazima wangeenda kukomba. Umoja angeua hata wa M23 wa 5 wa 6, lakini tunapoteza deja. Kuna wenyewe wameumia, atafanya miezi miwili mhospitali, haitakuwa vizuri. Na wale wa civil ambao wameumia tunasema pole sana, lakini tunategemea kwamba hii kitu kisijirepete tena. Kwingineko ni kwamba nitaendelea kutumika kwa kufuata kwa ukaribu nyayo za yule aliyenitangulia ili tufikie malengo ya ukingo wa raia na mali yake pia na nchi. Ndivyo amesemayo kamanda mtetezi wa pili Olivier Bolingo, ambaye amechukua nafasi ya hayati mtetezi Kibukila Tresor. Chama cha kijeshi cha AFPDC kimekuwa sasa na kiongozi mpya ambaye anaendeleza chama hicho hasa upande wa kijeshi nchini Kongo. Kamanda mtetezi wa pili Olivier Bolingo ameanza hapa kutoa mwongozo juu ya harakati zilivyokuwa ili kupewa wazifa huo. Kadiri na mumesikia habari, basi ndio hivyo kabisa, baadhi ya mzee kutuacha na mouvement c'est une institution kwa vraiment iko bien organisé, na wakaona kabisa wa mimi kama vile kiongozi mwenye ataongoza jeshi, na ndio maana mmesikia hivyo. Ni mwanzilishi na kuwa très proche wa ametuacha Lieutenant General mtetezi Kibukila wa Seva Tresor. Mimi nilitumika naye tangu zamani, na kazi zote tulikuwa tunatumika za operation, za kazi zote za administration, na mimi nilikuwa mwenye kuwakilisha administration mu ile arme yetu, na ndio maana mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa jeshi hilo la AFC mu chama ya FPDC. Najua kama le Lieutenant General mtetezi Kibukila wa Seva Tresor alikuwa vrai combattant, ya combattant, na wakongomani mzima na tarafa la Fizi hata Sud-Kivu ilikuwa ikimtegemea, na kwa gisi tulikuwa tuko pamoja naye, tunatumika pamoja, najua tutafanya kazi, na yenye niweza ambia wakongomani na Fizi mzima watutegemee na sisi kwamba tutafanya kazi, hamna shida. Tutaendelesha kufanya ile ideolojia yenye Lieutenant General mtetezi ametuachia, na yenye tulikuwa tunatumika naye, na tulikuwa tuko pamoja, na yote itaendelea na tutakuwa pamoja. Watutegemee na sisi na mawazo na kuapui yote yenye wataendelea kutusaidia, na hata na sisi tutaitumika pamoja. Mwishowe kamanda huyo ameomba kwa raia kuendelea kuwa na matumaini na kikundi hicho, kwani kina maslahi ya kutetea raia, na huo ndio wajibu wake yeye kama jeshi, na ataendelea kutetea pasipo kubagua dini, rangi wala kabila. Yenye mimi naweza kusema ndio, depuis wakati mzima hii tangu gouvernement yetu ilideklare wakati wameanza vita kule Kivu na vita vikaingia Sud Kivu, lakini sisi tunaendelea kufanya resistance, tunaendelea kufunga adui na tutakata tamaa. Tunawakilisha vijana wawe imara na tuendelee kufanya kazi kadiri na kiongozi wetu alikuwa akitufunza na kutuambia kwamba tuwe imara na tufanye kazi kwa kukinga raia yetu na vingine vyote, na adui huu wa kutoka nje au ndani kumpiganisha, kwa sababu asije kuharibu nchi wala kuharibu mipango yote ile ya government. Na mimi niweza kusema kwamba nyanza za chini wawe imara, hata nyanza za juu wawe imara, watusaidie na sisi tutawasaidia kwa kufanya kazi pamoja kwa kupiganisha hiyo aggression inaletewa na Rwanda yenye tuko impose, tuifanye na tutaipigania kwa sababu tufikishe malengo ya jinsi tulikamata silaha. Ndio operation zinaendelea, na tangu hayati amefariki najua jeshi lote lilikuwa limejipanga kwenye fasi mbalimbali zenye tunawatiaka kwenye makempi, na walifanya kazi wakati adui
M23 ilishuka na Twirwaneho na Ndoride walishuka kwenye mji wa Mlima. Najua resistance ilikuwa ya vijana wetu pamoja na jeshi la FARDC na wengine wa ndugu wetu wa magrupe zingine waliwarudisha mpaka wakarudia kwenye nyanza za juu za Minembwe. Nikizani kulikuwa wakati mwingine vita ya hapa mwisho imefanyika mji ya Mikenge. Mimi nilikuwa nikisimama Rusanguku Birarumbili, lakini jeshi limefanya kazi katika Mikenge na wakarudisha nyuma kidogo, lakini tunaendelea kufanya mastrategia na vitu vingine. Nikizani tunategemeo na Mungu atatusaidia, hata kama tumeachwa na kiongozi, tumekuwa na kiongozi kama mimi, tunaendelea kuwasensibilize na kuwaambia kama tuendelee na kazi kwa umoja. Na huko Baraka, mji ambao unapatikana katika mashariki ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mkoa wa Kivu Kusini, ni kwamba kuonyesha kazi la shirika la Fofilf na pia changamoto wanazokumbana nazo katika wajibikaji wa kazi zake ni moja ya malengo ya mafunzo yaliyoendeshwa na shirika la Forum des Femmes Filles Leaders de Filles Baraka kwa wanawake wa tabaka mbalimbali mjini humo. Mafunzo hayo yamefanyika Ijumaa tariki 2 Mei ndani ya chumba cha mikutano cha Mamati mjini Baraka. Akizungumza na TV yako, Bi Safi Butunga Brigitte, coordinator makamu wa shirika hilo, ameeleza mengi kuhusiana na mafunzo hayo, huku upande mwingine akionyesha malengo ya kukusanya tabaka hizo za watu. Tumealika wakina mama wa vitengo mbalimbali ni kwa sababu sisi wanawake tunatafuta nafasi ya jinsi gani tunaweza kukaa kwa pamoja na kila kitengo cha wanawake na mabinti, ili tuhusishe watu wote, wanawake wote, kwa sababu ya kutafuta amani katika nchi yetu ya Kongo, hususani katika nchi yetu na jiji letu tarafa ya Fizi na jiji la Baraka. Tulikuwa na waalikwa wetu mbalimbali, tulikuwa na wamama wa chef de quartier, tulikuwa na wamama kutoka kwenye vitengo vya makanisa, tulikuwa na wamama waliotoka kwenye vitengo vya shirika za kibinadamu, na wababa ambao ni wachungaji, pamoja na wababa wanaotumika kwenye shirika za serikali zetu, na tulikuwa na wamama wengine ambao ni mabinti ambao walijisikia nao kuja kushiriki, kwa sababu forum inahusisha pia na mabinti wetu. Katika kikao hiki tumeongea mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ilikuwa kuonyesha forum hii ilianza namna gani, kwa malengo gani, na ina mtazamo gani, na leo ina malengo gani. Na kwa sababu hiyo pia tulionyesha aina gani na hesabu au idadi ya wanawake jinsi gani wanavyokabiliana na unyanyasaji wa kijinsia katika teritwari yetu ya Fizi na jiji la Baraka pamoja na Sud Kivu kwa jumla. Tukatoa idadi zao mbalimbali. Pia tulikuwa na somo lingine lilikuwa kuhusu notion de base, mafundisho ya msingi kuhusu haki za binadamu na uongozi wa mama. Hapo tulitaka kukazia sana mwanamke anaweza, kwa sababu naye ana haki za binadamu sawa sawa kama vile sheria zetu zinavyokubaliana nazo. Kwingineko ni kwamba magazeti yanayochapishwa kwa Kinshasa yamezungumzia azimio la pamoja la wapinzani, akiwemo Joseph Kabila, Martin Fayulu na Moise Katumbi, ambao walitia saini kwa kurudi kwa amani ya kudumu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa gazeti la Congo Nouveau, ambako kichwa cha habari kinasema Joseph Kabila anataka mazungumzo chini ya usimamizi wa Senko ECC, katika tamko hili Martin Fayulu, Moise Katumbi, Delice Sanga na Joseph Kabila walibaini kwa kurizika tena katika tamko la kanuni la huko Washington la Aprili 25 za heshima kwa enzi na kulinda maslahi ya baina ya nchi hizo mbili, kuheshimu mipaka iliyoanzishwa kwa mujibu wa hati ya Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Afrika, na pia kujitolea kwa saini kwa kutokuwa na ugomvi na kutoingilia kati katika masuala ndani ya nchi zingine. Hata hivyo, waliosaini nyaraka hii wanasitiza wanataka kwenda mbali zaidi na wanahitaji mazungumzo ya pamoja ya kiraifa chini ya usimamizi wa Senko ECC.
Katika tamko hiyo, upande wa Africa News inaripoti kwamba mrengo mgumu wa upinzani wa Kongo umekuwa ukizuia katika kutafuta suluhisho la kudumu la mzozo ambao umeendelea kwa karibu miaka 5 mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumanne April 30, gazeti hili limeandika kuwa Martin Fayulu, Joseph Kabila Kabange, Delice Sanga na Moise Katumbi walitia saini tamko la pamoja la kutaka mazungumzo ya ndani na kudhibitisha tena uamuzi wao wa kufanya kazi kwa suluhisho la kudumu. Kulingana na tamko hilo, mazungumzo haya yanapaswa kufanya iwezekane kurambua sababu za kina za ndani na za nje za shida na kupata suluhisho endelevu kwa lengo la kurejesha mshikamano wa kitaifa na demokrasia. Gazeti hili la Africa News linaonyesha kwamba pendekezo la wane hawa linalingana na makubaliano ya kijamii ya amani na kuishi pamoja katika DRC na katika ukanda wa maziwa makuu yaliyoanzishwa na maaskofu wa Katoliki na wachungaji wa Kiprotestanti. Kwa upande wa gazeti la Quotidien, vinara wa PPRD, SID, Envol na Ensemble pour la République wametoa wito kwa viongozi kuchukua jukumu lao ili kurejesha amani ya kudumu nchini DRC. Katika tamko la pamoja la April 30, gazeti la Econews linakumbusha kuwa Martin Fayulu, Moise Katumbi, Delice Sanga na Joseph Kabila wanaona umuhimu wa mazungumzo ya ndani yenye lengo la kurejesha mshikamano ya kitaifa na demokrasia, kuhakikisha uhuru, haki na kumaliza haraka shida kwa raia wa mashariki na mikoa mingine ya nchi. Kwa kuongeza, gazeti la Reference Plus upande wake linaripoti kwamba viongozi hawa wane wa upinzani wanahitaji kuchapishwa kwa makubaliano yaliyosainiwa na DRC ili kuongeza ujumuishaji wa uchumi kwa kuheshimu uhuru wake. Mwisho, gazeti la Le Phare linasema kwamba wawakilishi wa Marekani, wa DRC, wa Rwanda, wa Togo, wa Ufaransa na Qatar watakutana huko Doha ili kuendeleza kujitolea kwao kwa niaba ya amani, utulivu na ustawi katika ukanda wa maziwa makuu. Hapo ni mwisho wa taarifa yetu ya habari. Usikose kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Aliyekuletea taarifa ya habari ni mimi Safari Almas. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye. Fizi News 24, média d'information en temps réel. Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.